pamba so pime. Aliye nyaka kwa mwamilia basi lakini kabila kutahamia pamba kingine. Dr. Tenerizi kata kata otasile. Yoronge kami na gano pamba kwa zime. Nifuti pige wani wani wa kuchota bila kujua wani wani. Wezi gasta kutosha. Lakini mimi kwa kuleta juu. Leo kata ande ufini kani leta buu. Mshindo kupewera na hula mimba.